Aje, baby. Baby, uko poa. Suku lei love. Madam is spending kukula sana. Oh. Yeah, hata nimetosha. Hata hiyo imekutosha? Yeah. Oh, ni sawa. Hata ni mingi babe unaweza kula. Oh. Yeah, mimi spendi kukula sana. Unaweza kula? Yeah, unaweza kula. Sawa. Hata mimi spendi by the way. Mhm. Lakini mwanaume anafaa kukula. Oh, anafaa kukula. Sasa tuke kidogo aje aje. God have mercy upon us. Jesus! Really, nigga? Continue.